Basi ni tofauti na roli. You can't. Basi ni tofauti na roli. Na nimeambia huyu jamaa nikwambia basi itasombwa. Look within seconds. It's gone. Na huyu jamaa ka insist inaweza enda. You can't. Basi ni tofauti sana na roli. Kwanza hiyo ameua watu bure. Hiyo ni watu wanakunywa maji hapo ndani. Kwanza yule mama ameangukiwa. Yes. Na hiyo basi. Good for once. This is where the locals are. No, but you see the problem with our daughter. They are kids. Oh, man! What? No one is seeing. Where? Yeah. Where? Huyo mtoto huyo na atawezwa, si watu waingie washikane. Imagine kuna watoto ndio hao. Imagine the whole bus is in the water.